hadithi. The last time nililia. The last time nililia, nilijifungia kwa keja. Nilizima mpaka simu, nikaenda mteja. The last time nililia, manze nilijifungia. Kamkutano kwa mtu mmoja, hakuna haja muhudhurie. The last time nililia, ni bills zileta floodgate, period ya majukumu imefika, lakini zangu ni bad debt. The last time nililia, sikutaka maswali. Mwanaume mgani huu unalia? Kwanza mimi sijali. The last time nililia, nilipiga makali, nikililia peace of mind, misitaki hata gari. The last time nililia, ilikuwa juu ya family. Sikutaka wapate doubt, mimi ni mwanaume kamili. Nilifunzwa mwanaume kulia, machozi yangalie tumbo. Jipige kofi ukuwe soba, life ikikupiga kumbo. Ukidhani life yako ni hard, kuna mwingine inampiga kitu. Hiyo shida yako ni dwarf, kuna mwingine anadeal na jitu. So hang in there, wewe lia if you have to, alafu upanguze utokee. Juu the next time utalia, maybe utalia juu ya furaha. Maybe utalia juu ya furaha, juu Mungu ni wetu si wote.